Mwenyekiti wa shirika la Safety Professional Experts in Disasters and Volunteers of Kenya, Bwana Pius Masai, ameandaa kikao leo hii na wakazi wa Eshisiru katika kaunti ya Kakamega ili kuwahamasisha kuhusu usalama wao, hasa majanga yanayotokea. Hafla hii imekuwa ya aina yake, kuwahi kutokea katika eneo hilo, kwani wakazi walipewa fursa ya kuunda kilabu kinachohusiana na masuala ya kukabili janga hilo. Jina langu naitwa Bwana Pius Masai Mwachi, nikuwa mtaalamu wa majanga, nikuwa chairman na CEO wa Safety Professionals Experts in Disasters and Volunteers of Kenya. Hiyo ni mwanzo mpya, tunatumia sisi wananchi kusaidia serikali kuzuia mikasa, na pia mikasa zikitokea tunafundisha wananchi wawe na uwezo wa kusaidia watu wengine na kusaidia serikali pia kupata habari. Akizungumza na wanahabari, Bwana Pius alisema kuwa ongezeko la ajali katika eneo hilo ndio iliyomsukuma kuandaa hamasisho hiyo, na ni njia mojawapo ya kunufaisha jamii, kwani watakaojiunga na klabu hicho watapata mafunzo ya bure na baadaye kukabidhiwa vyeti. Kwa hivyo tuko hapa Eshisiru Center, Kakamega County, barabara ya Kakamega-Mumias, mahali panaitwa Stand Muoko. Ajali hutokea mara kwa mara hapa, na wananchi pamoja na huyu chifu wako hapa, waliomba sisi katika kitengo yetu ya disaster tuweze kuzungumza na wananchi, na leo hii tumezungumza na wao. Tumeanzisha what we call emergency and disaster management clubs, ikiwa ya kwanza hapa dunia mzima. Wananchi wenyewe wanafundishwa ya kuzuia, na pia mikasa ikitokea waweze kusaidia wale watu wengine. Ni wananchi wakiwa polisi, chifu akiwa hapa, na hao wananchi wote wako na resources za kutosha, na wako na resources nyingi. Serikali ina resources kidogo sana, lakini wananchi ndio wako na nyingi, lakini zile nyingi namna ya kustumia ndio watu wengine wengi wanataka hata kusaidia, wajua watapeleka wapi. Wakiongozwa na chifu, wakazi walifurahia sana hatua hiyo, kwani ya manufaa makubwa kwao, huku wakiomba serikali kuongeza matuta katika barabara ya Kakamega-Mumias. Aidha, OCS wa eneo la Eshisiru aliwahimiza waendeshaji bodaboda kutafuta leseni na bima kama njia mojawapo ya kupunguza ongezeko la ajali katika eneo hilo. Tumepoteza watu hapa, watu wengi. Tumeshukuru kwa ajili ya hili shirika, vile mmefika hapa mtusaidie kuembaa wananchi. Wengine walikuwa na time, gari kianguka wanakimbilia mbio kuiba masimu, kuiba pesa, kupora kila kitu, wakikimbia wakienda. But empowering the community itatusaidia, whereby kila mmoja wetu atakuwa na responsibility, so that ajali ikifanyika tuwe na instant objective, kila mtu anajua role yake kwa ile ajali imefanyika. Kwa majina yangu mimi naitwa Trufena Kanaga Anyanzwa, na hapa kwetu Stand Muogo tunapata majali mingi sana. Watoto wanakufa hapa, watu wazima wanakufa, magari inaanguka hapa. Sasa kitu mimi naona kweli serikali yetu ikutengenezee ile bumps. Watu wa magari wakikuja wanakujanga na spidi sana. Sasa mimi nafurahia siku ya leo kwa kijana yetu ula natuletea mafundisho hii na kukuonyesha vile tunaweza kufanya kazi na polisi. Ni Kirisando Zodinga, natoka eneo hii. Sasa tutafuatilia na serikali yenyewe karibu, kama kitu kitendeka mahali tumesongezwa karibu. Sasa tutakuwa na komiti yenye tumejaliwa mimi kama na chairman wa eneo hii, na nimefurahia sasa tutafanya kazi pamoja na serikali. Tukiona kitu kama imetendeka patu karibia karibu, tutawasilisha wenye wanatakikana tupate hutuma ya mara moja. Na naitwa Esau Maina. Kwa hii mradi ambayo imetolewa ya kuchunguza jinsi accidents zinavyofanyika hapa, utakuta mtoto wa miaka 12 hadi 14 anaendesha pikipiki, ambapo atuelewe kama ni haki ama sio haki. Tungependa pia hii chama iwe na mamlaka ya kutoa amri, mtoto mchanga akipatikana akiendesha pikipiki wamchukulie adua, waangalie. Wasikubali mtu ambayo ako underage kuendesha pikipiki. Jina langu ni Phoebe Andati, na mimi ni naibu wa chief. Nimeweza kufika hapa
ili tuweze kufundishwa mambo muhimu ambayo kila wakati huwa inatusumbua katika hizi barabara zetu. More especially kutoka Kakamega hadi Mumias, mara kwa mara tumekuwa tukipata accidents. Ajali ambazo zinaharibu na kuumiza watu wetu. Huu ni mwamko mpya na niko na tumaini ya kwamba tukiendelea kushikana pamoja na wananchi na washikadau wengine wote, tutaweza kutafuta mabadiliko. Tutajifunza jinsi tutakuwa tukisaidiana wakati wa ajali ikipatikana, na ni furaha ya kwamba tunaenda kutengenezewa hata bumps tumekuwa promised. Mkutano sawia unatarajiwa kufanyika katika ofisi ya chifu eneo la senta Alhamisi ijayo, na ni hatua ambayo inatarajia kupunguza visa vya ajali katika eneo hilo.